yako. Hivi? Eh. Kati ya pesa na akili. Wewe unachagua kitu gani? Pesa na nini? Na akili. Akili zipi sasa? Maana kuna akili nyingi hapo huko. Au unasema akili za shule? Kati ya pesa na akili. Hapo kwa mimi hapo lazima tu nitachagua pesa yangu. Unachagua nini? Mimi lazima tu nichague pesa. Akili miza nini? Makubwa kweli kweli. Ukubwa wake nini sasa? Kwani wewe akili na pesa unachagua nini yangu? Mimi nachagua akili wewe. Akili? Eh. Yeah. Lakini sawa, kila mtu si anachagua kitu ambacho yeye hana. Nini? Kila mtu anachagua kitu ambacho hana. Kwa mimi nimechagua pesa kwa sababu sina pesa mimi. Kwa unamaanisha mimi sina akili. Aka, kwani nimekuchagulia? Si umechagua mwenyewe.